Kuna mtu leo kanionea njiani, kwa hiyo nilikuwa nataka nimpe adhabu yeye pamoja na familia yake. Sawa, ila pia wako nilikuwa na ombi jingine. Huyu binti anaonekana na nguvu nyingi sana, kwa hiyo wako nilikuwa naomba mniongezee nguvu ili niweze kupambana naye. Vipi mwenzetu, mbona umestuka au umeanza kuota ndoto za mchana? Hii sio ndoto, ni kweli. Kuna tatizo. Ushaanza mambo yako Rebeka. Haya, kuna tatizo gani? Mama wakati anarudi nyumbani alimpitia dada Fina mkubwa. Sasa wakati wanavyorudi nyumbani, kuna msichana ni mchawi kawachukua kichawi wakiwa kwenye gari ya mama. Nini? Mungu wangu, ushaanza tena. Haya, wewe binti ni nani na ametokea wapi? Fina, tulia, ukae na hili jambo, usimwambie mtu yoyote na usilie. Tukidondosha tu machozi hatutowaona tena. Kwa hiyo basi wewe baki hapa nyumbani, acha mimi nikakutane na huyo binti. Sasa naye akaenda kukuzuru. Halo Chika. Mambo vipi? Mida fulani hivi nilikuja hapo nyumbani kama ulivyoniambia kwenye simu kwamba si inahitajika nije nizungumze na mama. Baada ya kufika nikamkuta mdada mmoja hivi, si ndo mdogo wako, ila akaniambia umetoka na hajui uko wapi. Kwa hiyo nikawa nimeondoka nikiendelea na harakati zangu. Vipi? Niambie ulikuwa unasemaje bwana? Sasa hivi hapana. Nipo huku unapokaa kwa mshikaji. Hapa naandaa chakula na nini tule. Nafikiri si baadaye hivi nitakucheki tuonane kama vipi. Kama mama atakuwepo nitakucheki then nitakuja hapo nyumbani ili niongee naye. Basi sawa, asante rafiki yangu.
We malkia usiokuwa na mfalme, nakupa masaa haya mawili, dada yangu, mama yangu, uwe ushawarudisha. Na nisipowarudisha utanifanya nini? Wewe na ukoo wako mtaanza kuzikwa mmoja baada ya mwingine. Oh, kumbe hata ungenipa masaa 24 nisingewarudisha. Unanitambia si ndio? Sasa ngoja hayo masaa mawili yaishe, utanjua mimi ni nani na hasira zangu zipoje. Oh, kumbe na mimi natamani niuone huo upande wa pili. Sawa shangazi, bye. Au unataka kucheza na mimi? Njoo tucheze. Halo Elia, mambo vipi? Najua nashangaa kwa natumia simu ya mpenzi wako kuongea na wewe, halafu mimi ni wa kiume. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hii ni kumaanisha ya kuwa mwanamke wako unayempenda yupo katika mikono yangu, na kitu pekee ninachohitaji kutoka kwako ni ile simu uliyotupora asubuhi. Elia, nafikiri hilo jambo mimi halinihusu. Yule ulomuuzia kama unamjua, basi ni kazi yako wewe kwenda kwa huyo mtu kumrudishia pesa yake na kutuchukulia simu yetu. Na hakikisha hiyo simu iwe na kila kitu kama ilivyokuwa. Ila kama mmeichokonoa kufuta kitu chochote, hapo ndo tatizo litaanzia. Nataka jibu moja. Hiyo simu uliiuza ikiwa na kila kitu au tayari mshai flash? Kudadeki. Nisikilize wewe mjinga. Shida yangu mimi sio simu tu. Shida yangu nataka simu ikiwa na kila kitu kilichokuwepo nacho. Maana kuna vitu vya muhimu sana vilikuwepo ndani ya hiyo simu. Yaani kifupi ni kwamba anahitaji simu ni yule mdada. Mimi nahitaji video iliyokuwepo ndani ya hiyo simu. Halafu unakuja kuniambia vitu gani? Umefanya kitu cha kipumbavu sana Elia ambacho kwa kufanya kwenye maisha yako toka uzaliwe. Mpuuzi wewe. Nisikilize nikwambie binti. Mimi sio muuaji. Shida yangu tu ilikuwa ni simu kwa mpenzi wako. Maana alitubia simu yetu. Laiti kama ningekuwa muuaji, mpaka muda huu ningekuwa tayari nishaku. Lakini mimi sio mtu wa namna hiyo. Sasa basi, naondoka na hii simu yako mpaka huyo mwanamume wako Elia atakaporejesha simu yetu. Na ole wako, nikitoka hapa unyanyue unyayo wako uende kituo cha polisi kushtaki. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuanzia muda huu macho yangu yanakutazama wewe kwenye kila hatua yako. Sasa thubutu kwenda kituo cha polisi. Roho yangu itabadilika. Mimi sio muuaji, nitakuua.
Nilikupa masaa mawili, sasa yameisha. Nikakwambia yakiisha utaniona upande wangu wa pili. Sasa nataka nikuulize swali, utafanya nilivyosema au mimi nifanye nitakavyotaka? Samahani bibi, sitarudia tena. Samahani sana. Hivi unadhani na kuogopa au umesahau nilichokwambia? Nilikwambia hivi, hata ungenipa masaa 24 nisingewarudisha. Kwa hiyo basi mama, tamba uwanja wako tuone. Oh, kumbe we ni kiburi. Mara ya kwanza nilikuadhibu nikakuacha, sasa leo nikikuadhibu na kumaliza kabisa. Kumbe hata mimi mwenyewe natamani kufa, maana nimechoka kukaa hapa duniani. Hivyo basi ukiniua binti mweusi utakuwa umenisaidia sana, kwa hiyo niue. Naona umeshindwa kuniua, ngoja na mimi nijaribu. Nione ikiwa nitashindwa kama wewe. Ile siku ulinionea tu, ila leo umejua mimi ni nani. Sasa rudia tena uone. Rebeka mdogo wangu, mbona chechemea? Upo sawa kweli? Ndiyo, lakini mguu tu hapa umeshtuka kidogo.
Ah. Sasa unaonaje nikubebe nikupeleke mpaka nyumbani alafu nikuache, then niendelee na safari yangu? Hapana kaka, acha tu niende, si hapo. Wewe endelea tu na safari yako. Basi sawa, kama unaamini utafika nenda, ila hakikisha ukifika nyumbani chemsha walau maji ya moto ukande huo mguu, inaweza kusaidia kidogo. Nafikiri acha na mimi niendelee na safari yangu, ila wasalimie kwa nyumbani. Sawa Sawa, shikamoo kaka. Mbona tujasalimiana? Marahaba. Sawa basi, wewe fika nyumbani. Sawa.